Assalamu alaikum, natumai nyote mwazima. Karibuni tena kwenye channel yangu ya mapishi poa. Kwa hiyo leo tutakuwa tukitengeneza viazi vya karai au viazi vya kukaanga. Viazi hivi uzuri wake ni kuwa unaweza kuvila time yoyote, asubuhi, mchana au hata pia usiku. Kwa hiyo tutahitaji viazi, hivyo ni viazi vinne nilivyovikata alafu nikavichemsha, na wakati wa kuchemsha niliweka chumvi kidogo. Usiviache vikachemka sana hadi vikavurugika. Alafu hapa nina kikombe kimoja cha maji masafi. Hapa na ndimu moja. Ikiwa upendi ndimu unaweza kutumia limau moja. Alafu hapa na chumvi kijiko kimoja kidogo. Alafu hapa na orange food coloring au pia unaweza kutumia yellow food coloring. Alafu hapa na unga wa dengu nusu ya kikombe. Na mwisho na unga wangu wa ngano kikombe kimoja. Kwa hiyo mwanzo tutaanza na kutayarisha unga wetu wa viazi. Tutaweka unga wetu wa ngano, tutaweka unga wa dengu, tutaweka chumvi na pia tutaweka ile food coloring. Tunaweka mwanzo kidogo, tuangalie kiasi. Alafu sasa tunaweka maji yetu. Tunaanza kuweka kidogo kidogo mwanzo. Alafu sasa tunaanza kuchanganya vizuri. Huku tukiendelea kuchanganya, tunaongeza maji kidogo, na ikiwa kile kikombe kimoja cha maji hakikutosha, tunaongeza tena maji mengine kidogo. Tunaongeza, alafu tunauchanganya unga vizuri. Alafu sasa tunakamulia ile ndimu yetu. Na ikiwa tumeona rangi ni kidogo, tunaongeza. Na tunaendelea kuchanganya unga hadi utakapokuwa laini namna hiyo. Alafu pia uzito usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana, uwe namna hiyo yani. Kwa sababu ukiwa mwepesi sana, viazi havitokaangika vizuri. Na pia ukiwa mzito, viazi vitakuwa na unga mwingi. Unga wetu ukishakuwa tayari, tunawasha mafuta kwa gesi letu ili yashike moto. Tuhakikishe mafuta yetu yameshika moto. La sivyo viazi vitakunywa mafuta. Huku tukiwa tunasubiri mafuta yashike moto, tunachukua viazi vyetu na tunaviweka kwenye ule unga wetu wa viazi. Mafuta yetu yakishashika moto, sasa tunachukua viazi vyetu na tunaanza kuviweka vizuri. Kwenye karai letu la mafuta hatutajaza viazi vingi wala hatutaweka kidogo sana. Yaani tu kila kiazi kiwe kimekaa vizuri. Tukijaza sana vitachukua time kuiva alafu vitakunywa mafuta. Na tukiweka kidogo viazi vitashika rangi kabla viive. Kwa hiyo tu tunaweka kiasi viazi hiyo size ya karai kujaa yani. Kwa vile tulichemsha viazi vyetu vishaiva, sasa hii tu ni vishikane na unga na vikauke vizuri. Kwa hivyo tu tunaweka moto mkubwa, na baada kama dakika 3 hivi tunavigeuza. Wakati wa kuvigeuza make sure unavivunja vunja ili viazi vitoke moja moja yani. Kwa hiyo tu unavigeuza ukiviacha dakika 2, unavigeuza ukiviacha dakika 2 hadi vitakapokauka. Na kama baada ya dakika 10 hivi viazi vako vitakuwa viko tayari. Baada kama dakika 10 viazi vyetu viko tayari. Kwa hivyo tunavitoa. Wakati wa kuvitoa make sure unavikangamza mafuta. Asanteni kwa kutizama video hii. Tafadhali
Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na wenzako ili na wao wafaidike.